Yaani unalalamika mpaka unakonda. Wewe kwa kiongozi hakifai, sijui nini haya fursa iwapo tarehe 27. Tujitokeze tarehe 27 kuhakikisha tunaenda kwenye vituo ambavyo tulijiandikisha kuweza kupiga kura kumchagua kiongozi katika maeneo yetu. Twendeni tukachague kwa kiongozi tunachokahitaji. Sifa za mpiga kura: awe na akili timamu, awe mwananchi wa eneo husika. Elimu mmekwisha ipata, sasa kinachotakiwa tuende tukachagua viongozi kwenda kusimama na kutuwakilisha wananchi kwa mitaa yetu. Serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi.